Naam, hamjambo na karibuni kwa Moving Pictures Kenya. Jana hao wazee walitupatia some form of introduction, lakini sasa leo nataka tukue serious because wanataka watueleze kuhusu circumcision, vile wa Maragoli walivyokuwa wakipasha watoto wao tohara. Kuna mzee hapa anaitwa Joseph Homa ambaye alizaliwa 1928, na anasema wakati huo wale watu wa kupasha tohara kwa hawa vijana wa Kimaragoli walikuwa natoka sehemu ya Idaho. Alafu kitu moja unique na hii mambo ya kupashwa tohara ni kwamba walikuwa natumia kisu moja. Haikuwa mambo ya hospitali. Kulikuwa na central place penye hao watoto wote walikuwa nakusanyika, alafu wanapashwa tohara. Na wanasema wanawake ama wamama walikuwa nasimamia huko kando, hawakuwa nakubaliwa kusonga karibu. Alafu anasema pia lazima ukipashwa tohara ulikuwa unaonyesha courage. Hawakuwa nataka watu waoga. Ukiwa muoga walikuwa nalalisha, wanakulalisha chini na wanakutengeneza kama umelala hapo chini. Lakini walikuwa nataka mtu mwanaume kamili asimame hivi wima. Then unatengenezwa tu kama umesimama hivyo wima. Then wanajua wewe ni mwanaume kamili. Na wanasema ukitengenezwa hivyo, hata wamama walikuwa nakupigia shangwe na vigelegele. Mwenyewe anasema sigalagala ama vigalagala. Nuni na kubindiki. Ntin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 t
wanasema wewe ni mwanaume kamili. Then wakishapashwa tohara hivyo, walikuwa anaenda kwa mzee mmoja ambaye alikuwa anawatunza. Wanyota wanaita jandoni. Then hao wazee wanawatunza, wakiwafunza mila na tamaduni za Kimaragoli. Na wakati huo anasema hawa watoto walikuwa wanapelekewa chakula huko jandoni, then wanakula ndio wapone wakiwa sawa sawa. Then walikuwa na dawa yao special yenye walikuwa natumiwa ndio hawa watoto wapone vizuri. Najua naongea Kimaragoli but najaribu tukuona kama nafanya translation ndio saa zile ukisikia Kimaragoli ukisikia kisema mbano then unajua nasema basi hiyo ndio ile kisu hawa jamaa walikuwa wanapitia. Wakishakaa hapo jandoni wakishamaliza, kulikuwa na siku ya kutoka jandoni. Na hiyo siku anasema ati wamama walikuwa wanaenda kule Luanda wananunua shorts za white. Hizi ndio watoto walikuwa wanavaa wakitoka jandoni, because wakiwa jandoni walikuwa wanavaa tu shuka, sio kama hii ya Kimasai, lakini walikuwa nafungwa shuka. Then sasa siku ya kutoka jandoni ndio wanavaa hizo shorts za white. Na wakifika nyumbani walikuwa natembea kwa relatives wakipewa zawadi, kuku, ng'ombe na kadhalika. Na pia wakifika kwao nyumbani, ndio kitaka kujua mtoto ako powerful, wakati huo ndio alikuwa na demand ile kitu alikuwa anataka. Anasema yeye mambo ya kuku hataki, anataka ng'ombe. Na kulikuanga na wale wazee wajanja, badala ya kupatia mtoto ng'ombe wanampatia kamba. So ndio ulikuwa nasikia watoto wanaimba, sitaki, sitaki kamba, nataka, nataka ng'ombe. Akiimba hivyo hiyo ng'ombe lazima utapeana. So for more details, wacha tusikie hawa wakisema Kimaragoli. Si kutaka kuinterfere na hiyo Kimaragoli yao. I want to maintain their original language. That is why I'm not doing the translation within the video. Nimejaribu kufanya tu mapema hivi ndio ukisikia Kimaragoli ujue wanaongea juu ya kupashwa tohara. Ku mwenya ikumanya kule. Ekebare kitu cha tanganga likebwa. Nende limenya. Ni mima jabo. Uduka kulietu. Uduka kulietu teke kebo. Oho. Kepa sa itanga, nilizia panda wana kwa unore lieta kurumu yedi shena sita. Iliaba keba njiri. Haene ya ho. Kepa la chetu cha mrugoli ni kitangeli keba. Ana ho kitangeli menya. Kwanyona angelipote ni babo orande. Kuduka anga kulidiku. Kwa wolu wakwe miedi dae. Niko wawana. Kwenye kokeba wana vetu. Makokenyana kumanye bakeba haji. Kwa genya abuchwa. Kani ningi kilumuanu muyaye nda genya abuchwa. Kunjageli tebeli za kubande abageli. Shamu nyende. Na bambo la umanye ba maba kebera mkibanda. Ne agara angeho, penyaya bandu wakalida. Na batiwa banda bakurundu. Kwa bakurundu ibaba hiranga bana kokekebo. Nuwara angumuti,
onyora bakuru ndo bakobola yeudinye udinye ujikokebwa kore kitu kenya kebe ku mundu mude ombe omushumba da omutakebe yoda mabakere ba baga yangwa mutaji yoda tabani guhara tabani guhara elimenya lyetu lyo murugoli yali dandi abana ni bajakokebwa Shiyara anga wakali bajiyo, ibanya kule babora kujikola. Kule chimwa kadi uka mkibanda. Kimwa murorela wakele. Umwana wewe ni yaka kebwa. Echa ndaro ranga. Aba kele wako rangi bigara gare. Noke wangu dinye. Utadende kele wakutuni ndida. Kigaramu. Ushingili. Oh, weno ya wakere na wakubili kivigaragara kweli kweli. Meli menya lietu liara angendio. Na kwa wadu wako mweli mba. Oh, wakevi ya wana vete kubu na maduma. Oh, kukevi kule ma. Mawana muhiru wa mnyumba. Tumbi. Hiyo mdo mkulundu. Kule njende. Sambe ndu mkulundu. Kuni njuja kule nda wana vene bara. Mawana vene bara kuenda kalenda. Wakashira kuyo nezi nguzada, wita vzengo ko. Ne nyama. Na hivyo wabaja kubalenda. Bahumu anu ugekiru mukana, anahumu anu ugekiru mwayayi. Arete chukule chenecho. Mundu mkari atareta kudave. Atareta kudave. Kubyo kulia vila viza vzano mwana na hivyo nuja nubu kudla kukiribwa. Na nuhira mwyo hawa kona hara. Muri shinga ku? Ah. Hende mwenye kaji mbole kusana sa ndaviruka. Kumanga na keke kebo. Na bandu kumuri menyu mwenye mura. Uri mura kabole mura ruka. Karuno mwa honi. Sasa na niwa kuna rakonoreka nundi ho uwiruka. Mundo ni yiruka, hundi ni yiruka, kindi kiche kore. Oho. Ya majani, kericho. Kericho. Awa kurundu baku kumbira. Baku kumbira, ni jinguru. Baku hila kwa kekebo. Uhidi uji kukubu kikara karande. Mawana waye kukuti, utudwa ase. Niki wabandu matura hii ni midindi. Baku ba. Begera kuyibe, begera kuyibe nungu ni hazi baku kukumilao. Hawa kurundu baku kumbira. Baku kumbira. Uhare na baku kumbira vizani zinguru. Uhidwi kukekebo. Na mwaku hino mkibanda. Bakewe la kuru baoda, mkibanda. Mkibanda. Mdu yaza kuyibe vizani. Kibiru, na nungu zumururu waku shingira makono koko akubiki mgongo. Utakora kunde dawe. Shikirubu umururu zaidu wenye umanye. Umbano kuingira ndi kumbiri kwa. Umbiri kuingira. Nuakadu kumuanu muyayo murahi. Umbiri kukiri kodo diatura ku. Agumila avza shukara inyama. Angusha avza na atanga kukuya kumbiri kukundu mkono kibwe. Likodo litu likuwa teira. Na novo umutu ya kuwa kakama sahe nji. Agato likuwe wakagwina munuwezi. Awa kere waseka, kikira wakere waku udawase ingereza kundurukura. Laga agalore kakare mbe mwenye mwana na kekekebo. Mekekebo mjagudwa wana, ayimbe liko minaomba wana wanga, mjiko menya angu mkurundu, na mrehiza. Mamenya ho, uduwa mrehona. Karunu leno no wola kumwana ndi jurandu li kwigina ebara ebarango ndio muja kushera kwigina mwana ombirigina hamwaja komenya hara musholiza kumbiri kwenyi guma ibuma Karunu lero wabi, elu nindi bendeji ya njimule. Elu nindi bendeji. Ne. Ule nindi uwaro uru nyashi kumbiri kwe babana.
Kwa kebe langwa habaranga hivona. Mbiguru, yoshi. Abantu bakamira habi, mibona mura. Kana karunu dinangale roba, abana bajeza muda. Njole karunu lori yaba, vizande, pakangubike kurubao. Kali umda huli vizande akukebua. Wakakona kunu mwana mba, nuwa keba dawe. Uhili mbande. Kumwane ya atura ayo, emwaga hona, habibu libaji kumbu lijingubu. Ejivi nangi dera agena kukara amalikana. Fala kuchara ni karono deda. Umufundi ni ya range hu kwa nabilu mkono, kwa nabilu mkono. Na lele biarani vya liza, bakuna vila ni kiarani. Aguli kinyasa, na chaguli kaza mbese kidogo kwa nabilu. Tabuli gara mingi dae. Mkela chaguli lishadi Rwanda, magula yike lwale kilabu. Umana angena ya rukile. Kubikwa nabibuli karunu na mugendera byizishuka shimwagendera ku emilinge didaye amari kana gena garu mwana abo hamigoti umudile na mulenda umuntu mukali yagenda zo abana baje kukebwa wenu yo na bamoromere kuyeba gonyona umbiri kwiga kandi gwa kazi umbebe eh kigira yakuja kugenda wabana bahirwa bakebwa Benya umudu mkali ya genda yoda. Umudu mkali ya genda yoda. Awandu kari onyona wakurundu wa shodi za akuze. Akuze. Chikiro ziko gendu wabana wa kewangwa. Waja kubikwa wahone. Kuruwa lija yengo hango havo. Kukani karunu ahebu wa mahoda. Ya gohona. Aboru utabita kwe nyumba ya mamowe na cha. Kivitira dawe, agohele chukulia ya. Wahuni, waivi chikilwari, waivi chilishadi. Mawalo utazibula mawa. Utazibula kuno uzibuli la. Kwa vivuli wa menyi dawe, para korete la vizi chukulia, na vino wadele ngande la vizi iku. Wahuni. Mima jinde jara kuho jinde jaba enyaba koreko yive dawe. Haya. Kwimiga jinde jara huka andikale. Niku kiviru kabana. Bano mbe nyumba, habundu. Haba gure mburi. Inyabu ulinde. Babana kande mburi ya yenira itua. Evo fwege hukira. Kiburi kutula mimieka. Mama kenye inyaburai. Babana kande. Mbe babili babaga mjiku mburi yenira. Mkongo onda angekunda makono. Mbe kwike chuma kia kabia kandikara kwero karunu. Babora wo waka mkore ilije zita. Ndole. Nye wene na chara ange eki chuma chimi ima. Mkuru nindyo ya kora. Mzu wakore mima jange nilibendo echambare. Mekwite vye mburi. Abana, miche vye mburi. Mburi ya nene mika kitatura kumike hukile dawe. Hute kebze kebucha yoma kebeza. Kebufwe. Abana mwa kebejwe. Mujagurangu abana. Naho. Naho. Amujahabondo. Kwi abana mkongo ndanga kumburi yela nde. Karunu mshuwakiri wanga. Karunu ni mima ja mshuwakiri wanga. Umundo nawe takwewe mike mbebebe. Jibuli kukuhirana. Uruwene lukwite. Kalikuma kola ganga. Ebaba oraku. Wemo mundu mkali ya vitikumu anange. Umarareko kolindi. Mweganile. Ero karunu gavi liyeganila. Na karunu wa yoli zila kumbuli. Mumukurunu la yoli zila kumbuli. Ma yoli zila kumbuli. Na mwenye mkongonda kwa makona. Na mwenye mkongonda kwa makona wana. Ni mwenye mwenye
niliwa patulanga siku tuli mutumbi abakebi batula hayi abakebi abakebi batula batula abakeba ni batungiza noho olaga ndakobola ndio otebi burahi mutebi burahi shami kandi mutebi burahi wabakebi batula Jinda hula zaba diri ji ana hona bi ninge ye ye idako idako ye idako mostly hulwa ba zamu no ba tangi langa kubara bari mahanga iba shenu kayenu ni midi ni jawo ni vikure ba nyagura begeru mwana be yendi arole enumuluru numuti na yumu henga abjandi wago shengira tu aye ko bangi mbi bobi yipu makora kunde kandi yana neri kure holaka kandi yaza kandi yegera mu yibi nushingi aba ibaranga bakebi babaga naho bane bagera ndi ubyambana nuni nakubindiki ting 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 nabandu we ndio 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 nabandu we ndio nobu mulura ko keba bya nushingi munda kudira byumugonge Numuti, abakulu ndo bakukoko medahashi. Kweke ndo cha batungiza. Shibali shakaruno dali. Babora abana muzigo hona. Kukuraze kobori cha mulitunga. Nuwana, umwana, uwenye ilu uja. Ama ngondo kabili. Ili ngondo. Kiru umwana obo ya hona. Zishendi da. Na bende wana babu kuraza. Abake babora. Basura kudali. Tabuli bahana ngizinoti ejida bahana nga ejeri huja kwa nya ejida obena mangondo kabiru tungu mwana obokira yahona obeni simoni tungu mwana obokira yahona enjole nababugura bya nini bajya nani bajya babale kabana muraruka indege ke bochara ngegu mabale ka abana muraruka Kali aga mbona anga kwa koko ndanga amakono kumbuli aga munda atungizo hunde da. Aa, ichi engo kukulie. Ichi uje engo kukulie. Musako. Hebali ya, eh? Na umwani la kuzira mtumbi bakora. Oo. Uduwe, emi hika jene jo? Eh. Aa, shikwala kubudini uwene vushana da. Aa. Eh. Shikwala kubudini uwene vushana da. Ndiyo, ibakeba anga, wana betu, kwara wageli na shikwala ngubudini uligari, ngubola hena ho, kuli ndagarora dawe. Ye, ndarora anga buja, emirembe, mumwana yaza. Nenakuze mtumbe, mulaja kore tu mwane nyu, kuli kawaida, nakabe bweneyo. Lakini shindala ande dawe. Wana baru kabuze bacha yengo burai. Baje zavza yengo burai. Kuli tunga ni nduri yara kudada. Yara jishendi dabe. Zinyigida. Wabaranga nga virongo yara kwa. Umirongo. Virongo. Umirongo. Yeah. Umundu, lingana umirongeli. Virongo, yuri virongo. Ndiyo, ndiyo, ndagula, ndagula. Ndagula. Mirongo. Elinga na mirongo wange nao. Yara bua. Ndaza konyora ku kidogo amangana gene yako nao. Nikuri kwa agenda kogenda nibe. Shikuziza kosorora. Yeah, kwenye kusoro nekaruno mbiko yetu. Weno ya wananga gilongo obo. Wamu awakana eliduhi. Ye, yeah, nendio garange. Da teba, ndaka duku. Ndaka duku mundu mugeri. Ninjaka koteba mama. Elingano umiro. Iki. Nao ora, nuwamu akegwa na ye. Mamuge ndi na ye. Kuni, ewe, umbano. Ninyo ora hondyo, ndio gara uza. Chigara honi kikake ndiri gari, isha koronda hodawe. Nijiro ngoo, kari mna
kora na yekendo kizira mwakarwo mbano murara ye mama indyo garange ye ne elimenya lyarange ndyo kwi mwakaruka shinda kumbola paka muhambe kumbuli baboranga abana betu abandu babebebe babuli kubakuba ibiri Mburi yi kunye kuite kwa mba mwainea. Mwa medi. Mwa kwa kongo ndela ama kono. Miki. Mbano mbuna. Sigara ndio. Ndio gara. Mbano mbuna. Moja tu. Mbano mbuna. Moja tu. Mbano mbuna. Mbabona ngane mwakaru mbano. Wagona mdu. Mdu mbila. Mdu migo mieli zizi. Mgosumu. Mgosumu wagona. Hawa zi bobo nara mgosumu wala zizi. Mgosumu. Mgosumu. Zizi banana. Kuko. Nero mwakumbi kaza kumangana kata mwono maku. Ewa mwono. Goreku, kovoleku. Kani nani na yila. Sasa kovoleku he. Kovoleku, ikiendu kuri mwanori ilieta liya mwaranga abana ya. Ilieta hili? Ile kebu. Ilieta liya kwaka kebua. Gala angi amita na nzima njida. Ganoari kandi amita gena. Amita gena ko. Mwaka kebua. Kulinze role. Olaka. Mwaka kebua. Nimihika jene jina nao. Achababo hili tuhano. Liki mbuguli kusanda alora. Mabana barangu imiguli vivyombi. Shimulike kuru kebe hii, kendi kebe hii. Mabana barangu paku mahanga. Fidu li kikuti chitiki. Shababu hiki. Abana vitu namita. Nabibuli. Abibuli vosi jero. Aba kele vitu li kikuti kina bakulundu. Kukuzeza kwaruka. Kikuti chitiki. Hiki. Mabandu kizora. Kwi haku zako na ulelieta. Sake keboge kebejwe. Naam, asanteni sana waze. Hiyo imekuwa very informative. I'm sure sasa wale hawakuelewa wa Maragoli walikuwa na pashwa tohara na mna gani. Sasa leo wameelewa. Mimi naitwa Bonventure na hii ni Moving Pictures Kenya. Connecting people, inspiring Africa.